Have you placed your order today? Get camera bra at KSH.150. Place your order today. Call 07963-49830. Hey guys, this is Pretty Pala. If you're new here, welcome, welcome, welcome. Guys, tuko na mazuri leo. As you can see, something new for you. Tuko na upper blouse ni camela. As you can see, cheki mali safi, vitu quality. Cheki guys, mali safi, vitu quality. Come one, come all. Tununue blouse before the end, guys. You can see kila colors tuko nazo. Kuna red, kuna this beige, kuna blue. Yani unique colors. Mali safi kwa wingi. Sasa Pretty Pala tunauza blouse, guys. Bei, hii ni 200 peke yake, guys. Just imagine with 200. Hii blouse na vene quality, you have your own blouse. Guys, pia kuna zingine pia za 150. Quality, quality, mali safi kabisa. Unaziona. 32A, 32Bs. Kwa wala mjabalikuwa na nyonyo kubwa, guys. Kuna 32 size dogo to dogo. Unanajua by these sizes, kami na vanga hizi sizes. Ningumu sana kupata hizi sizes. So come one, come all, tupata hizi sizes before the end, guys. Cause sisi watu wa matiti kidogo, tunakosanga sana sana blaz. Guys, you can see, mali dioyo safi safi. Wow. Wow. Come on, come all before the issue, guys. Before mbei ipande, guys. Tukaribu kupandisha mbei sasa. Hii ni mbei ya offer tu. Kwa wale guys wenye awavangi, enye ni panded, guys. Ndiyo hii enye ina chuma. Mnaona mari safi kabisa. Hii ina chuma. Cheki hata rangi yenyewe inakubali. Cheki design. Cheki tu design ya nyuma. Imekubali kabisa. Wala wakapril, guys, unaona? Yani hii haina chuma, haiko padded, rembo kabisa. Mali safi kabisa hapa Pretty Pala. Come one, come all, unapata kila kitu unachotaka. Cheki, mali safi, camela, camela, camela kabisa. Tunaslay hii season before the panda. Jukaribu zinapanda, tuki import zingine, mbei tunaimport nayo ikipanda, sunajua squeeze, you never know. Ikipanda, tunapadisha. Lakini sasa hivi bei iko fair hivi, offer, mnakuja nyinyi wote tunanunua pla hapa. Kwa bei rahisi, kwa bei affordable. Tumesema we are slaying with the Pretty Pala, blouse na unique design, camela, mali safi. Uliona wapi design kama hii, si kama si Pretty Pala? Where did you see this kind of, such kind of blouse, guys? Tuko na variety, tuko na, hii ni sample tu. We have variety of them, as you can see. Check ita design hapa kando, guys. Check it tu, utapata wapi mali, kama hii mali safi. Mali safi kabisa. Mali safi ingine ndio hiyo. Butterfly design pia iko. You can see hii sasa ndio inaitwa butterfly design. Rembo kabisa. Tuko na colors murwa murwa, colors safi, mali safi kabisa. Hakikisha umeshine. Hii round isiponya kuwa yako, guys. Mtu umepitwa na mazuri. Umepitwa na mazuri kabisa. Come one, come all. So guys, ukitaka size dogo ya 150 ipo jamani, eh. Ukitaka size ya 200 iko, 250 iko, zile pandad. Unaona pia 200 iko na 250, guys. Come one, come all. Unaona zile zingine ziko hapa pia. Tuko na all sizes. We tunaangalia kila mtu, kila mtu akona size yake tofauti, na kila color iko. Hakuna color yenye hatuna, as you can see. Hey, check it to Marisafi, guys. Hey, shh. Ladies, tumewaangalia kwa kila namna, sio bla peke yake, sio nguo, sio bag, sio handbags. Msimu ni wenu. Pia panty tuko nazo, eh? Mali safi kabisa. Unaona? Mali safi kabisa pale. Mali safi kabisa. Ukitaka pia unapata yako hapa. Pretty Pala, you shine with Pretty Pala this time round, guys. We have everything you want. Sio nywele, sio kila kitu una shine. Ukitaka call us, reach us, guys, kwa platform zetu. Tuna post pia, utapata pale. Ukitaka unaonda and then you get it. Or you visit us, tunakupatia. Ndio hiyo sasa. You're my sweetest addiction. You're my strongest in.
In the dark, unsad world of mine.